mpenzi mtazamaji wa Nyapara Entertainment, nipo katika kipindi kingine cha huduma yangu. Hizi ni huduma ambazo watu tunazifanya kwa jamii. Niko na wewe, mimi wako siku zote director Nyapara. Hapa niko katika eneo moja hivi ambalo yawezekana uje kusikia. Hapa ni Jamboni. Na eneo hili linaitwa Ungindoni. Kama umelipata hilo jina, basi heri kwako. Niko na ndugu atajieleza yeye ni nani na ni huduma gani ambazo ameamua kuzifanya katika jamii hii ya hapa Ungindoni. Karibu sana. Asante. Kwa majina wananiita Kulwa Mohamed Kitogo. Okay. Mimi ni manager director wa Mark Daycare Center. Sawa. Sisi tunahudumia kituo cha kulea watoto wadogo mchana. Lakini plani yetu, Mungu akijalia, tunataka ije kuwa mpaka shule, mpaka darasa saba, mpaka sekondari, mpaka chuo. Okay. Kwa sasa tunatoa huduma ya kulea watoto wadogo mchana, daycare. Yeah. Okay. Mpaka sasa kuna muda gani tangu mwanzo? Sasa hivi hatuna muda mrefu. Tuna mwaka mmoja. Mwezi wa tatu tulitimiza mwaka mmoja. Mwezi wa tatu ulikushakuwa mwaka mmoja na miezi kidogo. Asante. Ni kipindi kidogo. Ni mafanikio gani ambayo mmeyapata tangu mwanze huduma hii ya kuwa na hawa watoto na kwa leo pamoja? Tunashukuru huduma nzuri tumepata. Watu wanapata ajira, tumetoa ajira kwa watu kama vile mpishi, walimu. Hiyo ndio manufaa ambayo tunapata. Na sisi wenyewe tunajikizi nani mahitaji yetu. Asante sana. Wazazi ambao mnafanya nao kazi pamoja. Maana ili mupate vizuri inabidi mwe na mawasiliano mazuri na wazazi. Ni taarifa gani ambazo mmezipata kutoka kwa wazazi kwa kipindi hiki, labda kwa mabadiliko tabia na vivyoote vile ambavyo mtoto anaweza akabadilika kwa makuzi na malezi? Wazazi wanatushukuru sana, tena sana, kwa sababu eneo hili kulikuwa hamna huduma kama hii. Wanatushukuru sana, wanafurahi, wanapata na malezi, wanapata malezi bora watoto wao. Wanashukuru watoto wao kwa kupata malezi mazuri sana. Kwa hiyo tunajitahidi kuwalea watoto katika malezi mazuri mpaka wazazi wao wanatushukuru. Asante. Umewahi kusikia habari ya ukatili kwa watoto? Yeah, nimesikia. Na hilo linapigwa vita sana na serikali. Na ndio maana tunawashauri wazazi wawalete watoto wao katika vituo kama hivi vya kulea watoto wadogo mchana kuliko kuwaacha na mahouse girl. Maana mahouse girls siku hizi wanafanya ukatili wa hali ya juu. Lakini sisi tuna vibali na serikali. Serikali wanatutambua, tunalea watoto wadogo mchana kama hivi unavyoona hii t-shirt niliyovaa hapa ya Uviwada. Kuna umoja wa Dar es Salaam wa kulea watoto wadogo mchana. Tena umesajiliwa kisheria. Kwa hiyo tupo kisheria kabisa sisi hapa Dar es Salaam. Asante. Na katika kukaa kwako, kuna matukio yote ambayo umewahi kuyashuhudia au kuyasikia kuhusu ukatili kwa hao watoto ambao nao? Matukio ni mengi sana. Tukisema tuanze kuyaelezea hapa tutachukua muda mrefu, na kila siku jamii inazidi kusikia matukio mbalimbali ya sasa kwa watoto wa kiume na watoto wenzao kuendewa kinyume na maumbile ambao sasa hivi ndio imekuwa yani inavuma sana hilo swala. Inavuma sana. Asante sana. Kuna mtoto yote hapa ambaye labda aliwahi kuwa na hiyo kesi kama? Hapa kwetu haijawahi kutokea kesi kama hiyo kwa sababu sisi wenyewe tuko makini sana. Tuko makini kwa kweli. Asante sana. Na imeonekana sasa kwamba wazazi wakigombana nyumbani, unakuta zile athari za wazazi za ugomvi wao, unakuta wahanga wanakuwa watoto. Katika kuwafundisha, kuna matokeo hata ambayo umeona ukagundua kwamba huyo mtoto yumkini kuna changamoto unayoipata nyumbani kutokana na ukatili wanaofanyana wazazi, alafu mtoto anaonekana labda ni mwathirika? Hiyo inatokea sana, mtoto anaathirika kisaikolojia. Bila kutokana sisi ni kazi yetu huwa tukimtazama mtoto tunajua huyu mtoto ana tatizo gani na ameathirika vipi. Kwa hiyo tunajua jinsi ya kuenda naye sawa, jinsi ya kumhendo tunafahamu, na jinsi ya kuwa naye karibu tunafahamu. Hayo mambo yanatokea. Kwa hiyo tunawasihi wazazi. Hiyo ni changamoto kwetu sisi walezi. Tunawasihi wazazi kwamba vitu kama hivyo wasifanye mbele ya watoto, ni hatari sana. Watoto wanaathirika sana, anakuwa na mawazo mengi sana anapoingia katika michezo yake, anakuwa na mawazo, anakuwa tofauti na wenzake. Kwa hiyo ni changamoto kwa kweli. Kwa hiyo nawasihi sana wazazi wasiweze kufanya vitu kama hivyo. Asante sana mwalimu, mimi ni kushukuru sana. Yeah. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki, na pia kwa sababu ya hii njozi ambayo uliona na ukashirikiana na mwalimu, mimi nikupongeze sana.
Bwana, nashukuru sana, asante sana. Nashukuru sana mimi na washukuru na nyie kwa kuja kutuhoji katika kipindi kama hiki. Asante sana. Haya, asante sana. Hapa wanaishi mchana kwa sababu inaitwa day care. Hii ni kwa ajili ya kuwatunza watoto kuondokana na swala la ukatili. Jiepushe na ukatili mahali popote ulipo. Kuanzia mzazi, ni kijana, ni mama. Maana wewe ni shujaa. Ukiona matukio yote ya ukatili, toa taarifa mahali popote pale vyombo vya sheria vipo. Maana sasa hivi ndio habari ya mjini. Kataa ukatili, wewe ni shujaa.